Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nipo katika viwanja vya Almadrasati Nurul Karimu hapa hapa Kawe, ambao leo ndio usiku wa jambo lao, na tumeona mambo makubwa kabisa ambayo wameyafanya katika uwanja wao wa nyumbani, katika hadhara kubwa kabisa ambao wameandaa kwa kipindi ambacho wao wenyewe wanajua namna walivyojiandaa. Na hapa nipo na moja kati ya madada wa Almadrasati Nurul Karimu, lakini pia ndiye aliyefanya kazi kubwa sana katika kasuda ya leo. Hadhara zote tunatembea, hatuoni mtoto wa kike akiaminika katika kuimba katika hadhara. Na pembeni yangu yupo mwanadada ambaye yeye ndiye alikuwa mwimbaji wa kasuda katika hadhara hii ya usiku wa leo. Kwanza tutamwomba ajitambulishe, baada ya hapo tutamuuliza maswali mawili matatu. Dada, kwa jina unaitwa nani? Kwa jina naitwa Maua Mfaume. Maua Mfaume, tumeona leo ukiwa unaimbisha kaswida katika hadhara hii. Ni mara ngapi unafanya jambo kama hili? Mara ya kwanza leo ndo naimbisha, ila ni mtu wa chuo pia naitikia, napenda kuitikia kuhani hivyo. Yaani ndo mambo yangu, lakini kuimbisha leo ndo mara ya kwanza. Umeimbisha ndo kwa mara ya kwanza, lakini namna tulivyokusikiliza na tulivyokuona unaonekana ni mzoefu sana wa hii hali. Sawa. Nje na kuimba kaswida, kuna sehemu zingine unakuwa kuna vitu unaimba? Yeah, na kikundi changu pia nacho ambacho naimbia, na madrasa pia nayo ambayo naimbia. Yani ni mzoefu pia. Ni wakati wa kujifundisha, unapata changamoto gani? Changamoto zipo. Changamoto zipo kusema kweli. Cha kwanza, unajua kuimba kwenye sehemu za watu kama hivi inatakiwa, yani siyo nisemaje, unaelewa eh? Endapo una moyo kulikweli, yani ukae watu 100 wanakuangalia eh. Ndio kidogo ujikaze. Kwa hiyo changamoto kama hizo tunakutana nazo. Kama hivyo yani. Sisi tunakuja sana kukae kwenye hadhara mbalimbali na nje ya Kawe. Yani hatujawahi kumuona mwanamke akiaminiwa katika hadhara kubwa ya chuo yeye akawa mwimbaji. Wao wamewezaje kukuamini? Ah, wameniamini kwa sababu wamenisikia ninachokifanya, wamekipenda, wameona ngoja tufanye tuone itakuwaje. Kwa hiyo mtoto wa kike kwanza akijaribu itakuwaje, ataweza mala. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwa sema kweli, kwa sababu wananiamini pia, wamenipa yani, kwa sababu shughuli kama hii kubwa, waambia yani sio nisemaje, shughuli kubwa kama hii kuiandaa kunipa mtoto wa kike kuimbisha inakuwa mtihani sana. Kwa hiyo wao wameona uwezo wangu pia, hivyo nawashukuru pia. Ukiwa kama mwimbaji lazima utakuwa unawafuatilia waimbaji wenzio wa kike kwa Tanzania hii. Yaani mwimbaji gani wa kike ambaye mwenyewe unajisikia raha ukiwa unamsikiliza akiwa anaimba? Arafa. Arafa. Arafa Hussein. Unamsikia raha kabisa kwa mwimbaji. Na je, ushawahi kukutana naye Arafa ama unamuona tu? Nilikutana naye kuna tamasha tulienda na kikundi changu ambacho naimba nacho kafida. Tukakule ndikaonana naye hivyo, kusalimiana, mambo yakaenda. Unatamaa ya kutoka darasa Nurul Karimu kwenda madarasa makubwa ama unataka ubaki tu hapa hapa? Sisemaji. Kwanza mimi kabla ya hapa nina darasa langu. Sawa, ndio ambalo wamenikuta nalo. Nielewa eh? Kwa hiyo walivyoona pale uwezo wangu sio mbaya, kwa sababu mimi darasa langu na wao ni kama kitu kimoja. Unaelewa eh? Kwa hiyo tulikuwa kitu kimoja, walivyonielewa, wamenisikia ninavyoimba, basi akanipenda dada bwana. Njoo tufanye jambo, kwa sababu ni kitu kimoja, basi hamna shida. Nikaamua kufanya jambo, mambo yanaenda kama hivi. Namshukuru Mungu. Kawaida ya wanawake wanapokuwa wengi, alafu akaitwa mmoja tofauti na wao nje, akaja kwenye kundi lile, alafu akapewa jukumu kubwa kama ile ulipoa wewe, kunakuwa na matatizo matatizo sana yanatokea tokea, mabifu, machuki nini. Kwa Neema Al-Karimu iko vipi? Iko vizuri. Iko vizuri sana. Iko vizuri sana. Sana, kila mtu anajua uwezo wa mwenzake, basi mambo yanaenda. Ninachokijua mimi namfundisha yeye, anachokijua yeye ananifundisha mimi, siwezi kujua vyote, unaelewa? Basi nikushukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akutakie kila la kheri. Tupo katika viwanja vya Nurul Karimu hapa hapa Kawe. Inshallah tuungane katika kufuatilia Faraja Yangu TV katika channel yetu pendwa kabisa, mambo mbalimbali utaona. Asanteni na karibuni.